Ujambo mtazamaji, karibu wa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii Alhamisi. Ni furaha kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe katika siku hii ambapo kampeni zimechacha. Rais Uhuru Kenyatta akiwa kaunti ya Nyeri, mwanahabari wetu Jeff Kirui yuko huko, naye Raila Odinga ambaye ni mgombezi wa urais kupitia muungano wa NASA akiwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba anaandamana naye na atakuwa anaungana nasi baadaye kwenye taarifa hizi ili kuweza kutueleza kampeni hizo zinaendelea. Pia hapa studioni katika sehemu yetu ya mdahalo tutakuwa tunazungumzia swala la kina mama haswa katika manifesto za vyama. Manifesto ambazo nyingi tulikuwa tunatarajia ziweze kuzinduliwa wiki hii, na ni swala ambalo Angela Nguku ambaye ni mkurugenzi mkuu wa White Ribbon Alliance atakuwa anazungumzia ni vipi ambavyo masuala ya kina mama na watoto wachanga yanaweza kujumuishwa na kutekelezwa katika manifesto za vyama. Hayo ni ya baadaye. Kwanza tupate vidokezo. Nimegia mafuta namwambia nipeleke hospitali. Kaniambia nipeleke hospitali. Vijana tujui ni nini wanatumia. Kuna kitu ambacho vijana wanatumia yenye wakiamua kufanya venye wanafanya inawaelekeza tu kufanya maovu. Mwanamume ammiminia mafuta taa mpenzi wake mtaani Bondeni Nakuru na kumtia moto baada ya kumshuku kumchezea visivyo. We have the first national conference on sexual and reproductive health rights for women all over Kenya. Warsha yaandaliwa kuwahamasisha wanawake na wasichana wasio na uwezo wa kusikia kuhusiana na haki zao katika jamii. Na kampeni za siasa zaendelea, Raila Odinga akiongoza kampeni za NASA huko Trans Nzoia na Rais Uhuru Kenyatta akiwa katika ngome yake huko Nyeri. Karibu kwa taarifa zetu. Tunaanza na taarifa kuhusiana na siasa ambapo mgombea urais katika muungano wa NASA Raila Odinga yuko huko Trans Nzoia, na hivi sasa tuvuke hadi huko mjini Kitale ambapo mwanahabari mkakamavu Duncan Khaemba anafuatilia kwa karibu kampeni hizo. Khaemba, hebu tueleze yale masuala ambayo yamejitokeza kwenye hafla hiyo. Naam, Khaemba kidogo inaonekana tumempoteza hapo, lakini tutakuwa tunaungana naye baadaye. Hebu tuangazie taarifa kutoka Embu ambapo polisi huko Embu wameanzisha uchunguzi kuhusu madai ya mgombea mmoja wa kiti cha ugavana kununua vitambulisho vya taifa na kadi za kupigia kura kutoka kwa wenyeji. Inadaiwa kuwa mgombea huyo ananunua stakabadhi hizo katika maeneo ambayo hana umaarufu. Uchunguzi huo unafuatia madai ya baadhi ya wagombea katika maeneo ya Katuri Kusini na Runyenjes. Anadaiwa kuwalipa vijana na wanawake shilingi 1,000 kila mmoja ili wampe vitambulisho na kadi hizo kwa ahadi kwamba atawarejeshea baada ya uchaguzi mkuu Agosti tarehe 8. Nimekuja kukatana na kitendo inaendelea na mmoja wa wale wanaitisha viti za gavana huku Embu. Ananunua vitambulisho za vijana na kina mama shilingi 1,000 na kwenda kusiweka ili awarudishie mwezi wa 8. Na zile area zimekuwa affected sana ni area ya Embu, hiyo ndio Manyata na Runyenjes, ili aweze kuweka hizo vitambulisho na ili aweze kuwasida wapinzani wenzake. Lakini saa hii anaharibu kura hata za president, kura mpaka zangu za MCA, kura za women rep juu ya manufaa yake mwenyewe. Viongozi ambao wanaania viti mbalimbali ambao wanachukua ID za watu na kuwawekea ama kuwanunua. Nataka kuwatahadharisha wale wanafanya hivyo kuwa hiyo ni hatia, na tukipata information that is sufficient enough tutawashika na tutawastaki. Tunataka kuomba wale ambao wameadhiriwa na jambo kama hilo, wale ambao vitambulisho vyao vimechukuliwa either kwa hiari yao ama kwa kupatiwa pesa, wajitokeze watoe habari kwa maafisa wa polisi ndio tuweze kuchukulia hao viongozi hatua ya kisheria.
Na tuelekee kwingineko ambapo tunaangazia masuala yanayofungamana na hayo. Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Mandera wamelalamikia uhamisho wa kura zao pasi na kujua, ambapo zaidi ya majina 50,000 waliosajiliwa kupiga kura yakihamishwa kutoka sehemu walikojisajili. Viongozi hao wanasema kuwa kuna baadhi ya vyama ambavyo vimehusika kwenye shughuli hiyo kwa nia ya kutaka kutawala maeneo fulani. Baadhi ya viongozi hao wamedhibitisha kuwa majina yao pia yamehamishwa hadi vituo vingine. Aidha, wanasema kuwa tayari wamewasilisha malalamiko hayo kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambapo uamuzi kamili unatarajiwa kutolewa tarehe 26 wiki ijayo. The people who are affected include all the members who are sitting here and even the members of parliament, and myself included, who registered in Mandera North, Ram Ward, and a particular registration center. Today my name is not there. I have been moved out completely from that constituency. The same has happened to the governor here, candidate, who registered in Mandera North, in the same ward that I've registered in Ramu, and he had moved his vote from Nairobi? From Nairobi, when the MVR was conducted in January. Today he's not registered, and that is the same in literally all. So up to 50,000 people on the registers in various constituencies, their names have been removed. Tungependa kuwatangazia Wakenya wote popote walipo, waende waangalie, wachunguze register zao kikamilifu. Jambo hili linaweza kuwa limefanyika katika constituencies nyingi sana, na inaweza kuleta hali ya taharuki na uhasama katika taifa hili. Tunaambia IEBC waangalie mambo haya kwa makini na wasimamishe jambo hilo mara moja. Turejelee ile taarifa yetu kuu kuhusiana na hafla ya kisiasa ya muungano wa NASA katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo inasemekana kuwa ni ngome ya NASA. Hivi sasa tunaungana na Duncan Khaemba ambaye yuko mjini Kitale. Khaemba, hebu tueleze, bado ni ngome ya NASA ama wamepokelewa kivipi katika kaunti hiyo? Asante Mashirima. Ilivyo ni kwamba Trans Nzoia kwa muda mrefu imekuwa ngome ya chama cha Ford Kenya, na hususan vyama ambavyo vilikuwa vikiegemea siasa zilizokuwa zikichapwa zikiongozwa na marehemu Masinde Muliro kisha Wamalwa kijana. Kwa hivyo kwa muda mrefu imekuwa ngome ya upinzani au wananasa kwa sasa, na pengine ndio maana gavana wa eneo hili, seneta wa eneo hili, idadi kubwa ya waliokuwa ma MCA walitoka katika vyama vilivyokuwa vinafunganisha vilivyokuwa chini ya vyama tanzu vya code. Kwa hivyo kwa mbali imekuwa ni himaya ya upinzani, licha ya kuwa jamii ambayo pengine ina usemi sana katika sehemu hii kuhusiana na umiliki wa ardhi ni jamii ya Wakalenjin ambao kwa msimamo wa kisiasa wako Jubilee, lakini wenye kusema kwa kura ni jamii ya Waluhya ambao idadi yao ni kubwa sana, manake waliweza kuhamia kutoka maeneo ya magharibi na kuja hapa Trans Nzoia, wenyewe wanaita scheme. Kwa hivyo hiyo inaelezea ni kwa nini eneo hili la Trans Nzoia limekuwa kwa mbali sana ama kwa muda mrefu himaya ya upinzani au siasa zilizokuwa zinaegemea mrengo wa Masinde Muliro, Wamalwa kijana, George Captain, wakati mmoja Kipruta Rapkirwa, Eugene Wamalwa vile vile. Kwa hivyo ukiangalia mtazamo huo waweza kusema kwamba kwa sasa, kwa kuwa wengi wao wako katika mrengo wa NASA, waweza kusema kwamba Trans Nzoia pakubwa ni himaya ya NASA kwa sasa. Mashirima. Na Khaemba, hebu tueleze yale masuala ambayo yamejitokeza katika hotuba za viongozi hao wa NASA ambao wameweza kuzungumza kwenye hafla hiyo. Masuala ambayo yamejitokeza Mashirima katika mikutano minne sasa, kumbuka kwamba walianzia Kiminini, eneo bunge la Kiminini, wakaingia Sibange, eneo bunge la Cherangani, kidogo wameingia eneo la Kwanza, na sasa wako eneo la Endebess kabla ya kuja hapa jijini Kitale. Kwa hivyo hoja ambazo zimejitokeza cha mno sana wametumia swala la kilimo. Trans Nzoia wanajulikana kwa kulima mahindi. Kwa hivyo wananasa wameweza kunadi sera zao na kusema kwamba iwapo watapewa fursa wataweza kuboresha hali ya wakulima
kilimo cha mahindi, wakisema kwamba kwa sasa serikali imewasaliti wakulima wa maeneo haya kwa kukataa kuwanunua mahindi yao kwa gunia wa zaidi ya shilingi 3,000 na badala yake wanadai kwamba serikali inalipia gunia moja shilingi 4,400, 4,600 kumradhi. Kwa hivyo ni siasa za mahindi ambazo kwa pakubwa wameweza kuzungumza. Vile vile wakasema kwamba kwa kuwa eneo hili wanasema ni ngome ya NASA, wameweza kutumia azimio hilo kama chambo kuwarai wenyeji wa Trans Nzoia ambao idadi kubwa ni Waluhya, kuambia kwamba wao wako na usemi mkubwa katika serikali ya NASA. Manake wanasema vigogo 5 watakapochukua hatamu na kuweza kugawana mamlaka, yani portfolio, Wetangula wa Ford Kenya atakapokuwa anapewa mgao wake, Musalia Mudavadi wa ANC vile vile atapewa mgao wake. Kwa hivyo wanaambiwa kwamba iwapo wataunganisha, basi watakuwa na usemi mkubwa sana katika serikali ya NASA, na mbinu hiyo ambayo wanaitumia kuweza kuambia wenyeji wa Trans Nzoia, jamii ya Waluhya, waweze kuunga NASA kikamilifu, kwamba wao ndio watakuwa na msemi mkubwa katika serikali. Swala lingine ambalo wamegusia ni kwamba wataboresha hali ya maisha, waweze kuhakikisha kwamba polisi wanapata mishahara minono, wakidai kwamba serikali ya Jubilee imeweza kupuzilia mbali masuala hayo. Na vile vile swala la ajira, wameweza kuambia vijana kwamba mpango wa kazi kwa vijana ambao serikali ya mseto ilikuwa imeweka mpangoni, Jubilee ilifutilia mbali, na hivyo kuwakosesha kazi vijana. Kwa hivyo wanasema watakaporudi wataendelea na mpangilio huo, manake wanasema Raila alipokuwa waziri mkuu, Kalonzo alipokuwa makamu wa rais, Musalia Mudavadi alipokuwa naibu waziri mkuu, Wetangula alipokuwa waziri, walikuwa na mpango huo ambao kidogo ulikuwa unatoa ajira kwa vijana. Kwa hivyo hizo ndizo hoja ambazo wamekuwa wakizipeperusha hapa na pale. Watakapoingia hapa jijini Kitale hatimaye kwa Kadi, tamati ya msururu wa mkutano wao, tunasalia tuone ni hoja zipi mpya ambazo wataweza kuzizua hapa mjini Kitale. Mashirima. Asante sana. Duncan Khaemba atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na hoja ambazo zitajichipuza katika uwanja wa Kenyatta katika mji wa Kitale huko Trans Nzoia, wakati ambapo viongozi hao wataweza kufika huko. Lakini kumbuka, kama alivyosema Khaemba, ni ziara ambayo imeweza kufanyika katika maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo. Hivi sasa basi, hebu tuangazie mrengo mwingine ambapo Rais Uhuru Kenyatta anaendelea na kampeni za kuwarai wapiga kura kumpa fursa ya kipindi kingine cha miaka 5 kuliongoza taifa. Leo hii yuko katika kaunti ya Nyeri. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa awali. Na ndio tuweze kuendelea na kazi ya kuendelea na taifa letu la Kenya. Sisi namna hii tumekubaliana. Karati lazima watu wetu ya Biblia yao. Kama watu wanaotoa moyo tuweze kufanya kazi. Kidogo kwa wale ambao hauelewi hiyo lugha imetuchenga hapo, lakini tunaweza kukueleza zaidi kuhusiana na aliyokuwa anayosema Rais Uhuru Kenyatta. Lakini sasa tuangazie masuala ya elimu, ambapo upungufu wa vitabu vya kusoma katika shule za msingi ni tatizo sugu nchini Kenya, kando na upungufu wa walimu. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya elimu ya mwaka 2016 iliyofanywa na shirika la National Taxpayers Association. Ripoti hiyo inasema tangu elimu bila malipo kwa shule za msingi kuanza, wanafunzi wangali wanahangaika
kunufaika, wengi wakitakiwa kutumia idadi ndogo ya vitabu vilivyopo. Hali mbaya ya miundo msingi pia imetajwa kuchangia kiwango cha chini cha elimu. From the textbooks that are recommended by the Ministry of Education, schools again go out of their way to buy reference materials, and these are books that have not been budgeted for. So what we have seen is a continuous improvement in terms of schools or children accessing enough textbooks. But again, we have a long way to go because although the average across the counties is around one textbook to 3 pupils, we've seen schools where the students have already or the pupils have already achieved a ratio of 1-to-1, especially in class 7 and class 8. But again, the flip side of that is we have seen a commendable support from non-state actors and development partners, especially through to SOME and the Pride program, that have been providing textbooks to the lower primary school, and that is why we see again a ratio of around 1-to-1. But between the lower primary school and the class 7, class 8, we still have a challenge in terms of meeting the target. In terms of the teacher-pupil ratio, the assessment has shown that there's progressive increase in terms of the number of teachers that we are having across this country. But again, when you go to school-specific, we still have a challenge where some schools, for example, in Aroresa, a stream of around 8 classrooms have only 5 teachers. How will they be expected to undertake teaching? Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amemtaka kiongozi wa mashtaka ya umma Kiriako Tobiko kuwashtaki wanasiasa wanaodaiwa kuvunja sheria za uchaguzi, ikiwemo kufanya kampeni wakitumia mali za umma. Akizungumza kwenye kongamano la viongozi wa mashtaka, Chebukati amesema hata baada ya IEBC kuchapisha sheria kuhusu swala hilo, bado wapo wanasiasa wengi tu ambao hawajachukuliwa hatua licha ya sheria kuipa uwezo ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma. Hata hivyo, Tobiko amekariri kwamba ni lazima kila mtu aheshimu sheria. The law enforcement agencies and the justice agencies, and this include ODPP, have also a great responsibility to apply the law fairly, firmly, and impartially. We should not discriminate. There are no sacred cows. There should be no sacred cows. It does not matter who commits the offense. It does not matter which party he or she belongs to. The law is blind and must be enforced without selective discrimination. Now, the Office of the Director of Public Prosecution is extremely pivotal in achieving the goal for free and fair elections. Just to recall the decision of the Supreme Court of Uganda, which I've mentioned on free and fair elections, which requires that candidates, voters, and political parties whose acts or omissions offend the electoral law must be swiftly be prosecuted or otherwise dealt with in accordance with the law. The recent amendments to the Elections Act, in addition to the constitutional provisions, vest the responsibility of prosecutions of election offenses solely on the ODPP. You have immense weight of responsibility on your shoulders, but I have no doubt that with the team I've seen here today, you will make the country proud. Kwingineko, mbunge wa Kieni Ndung'u Githinji ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi bungeni amesema amepokea simu kutoka kwa kamishna wa kaunti ya Nyeri Julius Karuku akimwonya dhidi ya kuhudhuria mikutano ya kampeni ya Rais Uhuru Kenyatta inayoendelea huko Nyeri. Githinji amefika katika kituo cha polisi cha Nyeri kuripoti vitisho hivyo. Mbunge huyo amesikitikia kile anachokitaja kuwa uhasama usio wa maana baina ya wagombea huru na wale wa Jubilee katika ngome zinazomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Amesema atajiunga na msafara unaomkaribisha Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Nyeri. I received a call from a strange number, somebody claiming to be the county commissioner of Nyeri County, one Julius Karuku,
and he proceeded to inform me that as an independent candidate, I had no business attending the function of the president, who is currently in Nyeri County. The call duration lasted for 1 minute and 35 seconds. He told me that this is a Jubilee function and that I was not welcome. He then proceeded to threaten my person by saying that he has information that I am planning to shout down the Deputy President of the Republic of Kenya in their leg in Teto. And he then proceeded to tell me that if that were to happen, I will be treated as an enemy of the state. I then informed him that as it is now, I am the chairman of the Defense and Foreign Relations Committee in the National Assembly. I am the member of parliament for Teto constituency, and he as an administrator has no business, if at all it was him, because I highly doubt that any county commissioner in their right mind would dare to pick up a telephone call and call somebody who he has never met or seen with his own eyes and make such threatening statements to a senior leader in this country, to the effect that I will be treated as an enemy of the state. That is Tukiachana na hayo, mwanadada wa umri wa miaka 29 anauguza majeraha katika hospitali moja mjini Nakuru baada ya mpenzi wake kumwagia mafuta taa na kumchoma katika mtaa wa Bondeni. Kwa sasa mshukiwa ametiwa nguvuni, kama anavyoarifu Victor Ugali. Tiba hospitalini baada ya kisa hicho jana jioni. Kwa mujibu wa madaktari, Chepkoech alipata majeraha ya kuugua kwa kiwango cha 35%, tukio ambalo lilifuatia mzozo baina yake na mshukiwa jioni hiyo. Inaripotiwa kuwa mshukiwa alimvizia usingizini na kummiminia mafuta ya taa na kisha kumtia moto. Kisa na maana ni kuwa mpenzi alimshuku kuwa na uhusiano wa mapenzi na mwanaume mwingine. Kaanza kunitukana, kunigonga. Nikafikia hapa kanimwagia mafuta taa. Kanimwagia mafuta taa, namwambia nipeleke hospitali. Kaniambia nipeleke hospitali. Sasa kabla nikatoka kwa barabara, sababu pikipiki zinapita hapo na tuktuk. Kapata na watu wa tuktuk. Kashanga kuniona vile nilikuwa, sababu ananijua. Kanisa nimekufanyia hivyo, nikamwambia nimekufanyia hivyo kwa hapa ndani. Akikuja kumkuta kwake alikuwa ametoroka kwa fence ameenda. Jeishi muda mrefu. Sijui kama ni zaidi, labda ni miezi mitatu. Si kitu wameishi na yeye sana. Hapana. Endelea alafu nikafanya. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la USAID iliyotolewa Machi mwaka huu, 45% ya wanawake walio kati ya umri wa miaka 15 na 49 hudhulumiwa na wapenzi wao, huku idadi kuu ikiwa katika mitaa ya mabanda. Sababu hizi ni visa ambazo vijana tujui ni nini wanatumia. Kuna kitu ambacho vijana wanatumia yenye wakiamua kufanya venye wanafanya inawaelekeza tu kufanya maovu. So tungeomba tu serikali watusaidie au vijana waache kutumia Kenya wanatumia, at least waishi maisha mzuri, waache kuishi hiyo maisha yenye wanaishi. OCPD wa kituo cha Central Joshua Mukata amedokeza kuwa uchunguzi zaidi utafanyika kuhusu tukio hilo. Victor Ogale, KTN News, County ya Nakuru. Kwingineko, waziri wa ardhi Profesa Jacob Kaimenyi leo hii amezuru afisi za ardhi katika kaunti ya Nyeri. Ziara hiyo ya Kaimenyi, ambayo wafanyikazi hao hawakuitarajia, ililenga kujifahamisha na utendakazi wa maafisa wa afisi hiyo. Kaimenyi alishtumu uzembe wa baadhi ya maafisa kwenye majukumu yao. Kaimenyi alionekana kutoridhishwa na hali ya utendakazi mle ndani. Alizuru ofisi kadhaa na kuwashtumu wafanyikazi kwa kutomakinika kazini. Wakiongozwa na msajili wa ardhi Jona Mwambia, wafanyikazi hao walijipata pabaya pale walipolazimika kumjibu waziri Kaimenyi kuhusu ukosefu wa stakabadhi muhimu. You don't have. Yeah, because you can't afford. Because you can't afford. It's very beautiful. Well, you can't buy cows. Yeah, you've done a requisition. In a county administration officer for how long? For 4 years. For 4 years.
Is there any plan, and did you budget for this last year? We are done with it. Do you ever do any dusting? You can imagine. You see that? Do you ever do any dusting? Or you don't? When it comes to storage, documentation of our records, we can do better. We need to make sure that the flow, somebody records the files when they came and when they left. I did not see that serious, I must admit. And the serious source of concern, because they can get lost. And you have nobody to hold to account when that happens. The other thing which I have noticed again. Na mtazamaji, moja kwa moja tunakupeleka hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo ziara ya Jubilee inaendelea katika kaunti hiyo. Hivi sasa ni naibu wa Rais William Ruto anazungumza. Warudi kwao. Sisi tunawaambia hakuna kwetu, hakuna kwao, kwetu sote ni Kenya. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Mtapigia kura Uhuru Kenyatta? Sawa. Unajua huyu mdosi wangu. Mnajua mimi ni mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta. Si mnajua hivyo? Mnamna hiyo? Jameni, mimi nimekuja kutetea bosi yangu jameni. Mtapatia bosi yangu gapi? Mtampigia kura? Unajua Uhuru Kenyatta akikopa mimi nimezama. Mnasemaje watu wa Nyeri? Iko kura ya Uhuru Kenyatta hapa? Hebu nione kura ya Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaulize, kama mnaamini Uhuru Kenyatta na mnaamini manifesto na mpango ya Jubilee, nyinyi watu wa Nyeri lazima mpatie Uhuru Kenyatta, na tunawaomba kwa heshima mpatie Uhuru Kenyatta watu wa Jubilee ambao atafanya kazi pamoja na wao. Nyeri, mutapatia Uhuru Kenyatta na Jubilee, gavana wa Jubilee na seneta wa Jubilee na mjumbe wa Jubilee na women rep wa Jubilee na MCA wa Jubilee. Hebu nione kama mnasema mtapatia Uhuru campaign ya Jubilee, timu ya Jubilee. Asanteni sana kwa heshima. Ninyi mko tayari kusikiza kiongozi wetu na rais wa Jamhuri ya Kenya? Wapi nduru ya Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya? Basi wenzetu wa Nyeri Town, wenzetu wa Nyeri County, hamjambo? Hamjambo? Mwelega, hebu tusalimiane tu pahali tulipo. Asanteni sana. Twashukuru sana ukaribisho wenu mwema. Tukiwa leo tumekuja kwa sababu ya mambo machache. Ya kwanza, unajua nilikuwa na ahadi. Tulikuwa hapa tukisherehekea Madaraka Day. Si mnakumbuka? Tukakuja hapa na siku hiyo ya Madaraka nikawaahidi ya kwamba tutarudi hapa baada ya wiki 3 kufanya mambo mawili. Ya kwanza, hii stadium yetu ya Rurengo ambao ni stadium ya kihistoria, sio tu kwa Nyeri lakini kwa taifa la Kenya. Si ni kweli? Ambayo imekuwa na matatizo kutoka wakati watu wa show walihama. Tukasema ya kwamba tutakuja tulete title deed ya hiyo stadium, na pia tuweke msingi wa kujenga stadium mpya, ndio watu wa Nyeri
wawe na stadium ambao michezo yao yote inaweza kufanywa. Leo hii mmeona nikipatia title deed pamoja kwa waziri wa michezo na gavana wa Nyeri County, na tumetoka huko tumefanya ground breaking na ndio hiyo, na tumekubaliana ya kwamba baada ya miezi 6 au miezi 7 hapo turudi hapa Nyeri tufungue hiyo stadium kirasmi, wananchi waanze kutumia. Ahadi ya pili ilikuwa ya kwamba tutarudi hapa kwa sababu ya title deeds za vile vijiji watu wanaita colonial, na tukasema ya kwamba tutakuja tuhakikishe ya kwamba hiyo shida pia tumeimaliza katika kaunti hii ya Nyeri. Leo hii tumeissue titles 3000, zile zingine ziko hapa. Tukimaliza mkutano, waziri na watu yake wataendelea kupatia wananchi vyeti vyao vya kumiliki shamba zao, na ndio tuseme ya kwamba mambo ya usquatter sasa tumemaliza katika kaunti ya Nyeri. Siri namna hiyo? Siri namna hiyo wenzangu? Kwa sababu sisi tuliamua ya kwamba haja yetu ni tufanye kazi. Hamna haja ya kuwa na serikali ya kelele, na mambo haya tumeweza kuyatenda kwa sababu sisi kwa serikali hatukuwa na mzozano. Mmewahi kusikia mzozano kwa serikali ya Jubilee? Kenyatta hapo akiwa anazungumzia wananchi wa kaunti ya Nyeri katika ziara yake ya kampeni katika kaunti hiyo, swala kuu hapo likionekana kuwa la ardhi na utoaji wa hati miliki. Mwanahabari wetu Jeff Kirui yuko huko na ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na atakayojiri kwenye hafla hiyo. Lakini kwa sasa tupumzike kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya mdahalo tukiwa naye Angela Nguku ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la White Ribbon Alliance ambalo linashabikia sana kwa manifesto za vyama ziweze kuhusisha pakubwa masuala ya kina mama na watoto wachanga.